karibu kwenye show yako ya Basketball 255. Leo katika session yako nadhani umeweza kumuona one of the superstars wa Tanzania, Stefano Mshana. Now ndo time yake. Lakini the best from Stefano Mshana is yet to come. Aliweza kuonyesha outstanding performance kwenye game ambao walicheza against team ya Mchenga kwenye mashindano ya Billboard Kings. Na hii level, honestly, mpaka leo bado sijamuona akicheza katika level hii. Kwa sababu Stefano Mshana akicheza katika level hii ambao alicheza katika ile game, hapo tunazungumzia championship au winning. That's a W. Na hiyo ndo challenge ambao anayo, lakini honestly safari ambao ameipitia Stefano Mshana ni moja kati ya wafanyaji mazoezi wakubwa, hardest worker ever katika mchezo wa kikapu hapa Tanzania. Achia mbali talent alionayo, lakini yeye always ndo anakuwa mchezaji wa kwanza kumkuta uwanjani. Kama ni saa 8 au ni saa 9 utamkuta uwanjani ana train, lakini usishangae ukiondoka ukawa umemwacha akiwa ana training kama kawaida. Ana mentality ambayo iko strong sana, na the future, narudia tena, the future is yet to come. Na kwake yeye kusema na ule ukweli, ana bright future sana, na anaweza kufanya timu yoyote ambayo ataichezea baadaye kuwa champion na yeye mwenyewe kuwa number one, Tanzania one. Tumuangalie kidogo akiwa anafanya yake, haswa kwenye hizi game ambazo ziko very competitive, ukiachia mbali the way ambavyo determination yake huwa inakuwa kubwa, inafikia sometimes ana lose it, ambayo hiyo ni nature ya competitive players au competitive wa players katika ulimwengu mzima. Achia Michael Jordan wakina nani. Asante sana, nadhani umeweza kumshuhudia Stefano Mshana kwa siku ya leo. Kesho tutamwangalia. Kwanza ni rest in peace kwa familia ya Judge Agustino Ramadhani. Judge Agustino Ramadhani alikuwa ni mmoja kati ya walezi wa mpira wa kikapu, wa chama cha mpira wa kikapu Tanzania kwenye hii federation ya TBF. Na kesho tutamzungumzia kwa mapana zaidi, tukiangalia ni jinsi gani ambavyo alihost au alikuwa ni mgeni rasmi kwenye mashindano yaliyofanyika hapa ya Zone 5 mwaka 2018. Shukrani sana, tutaonana na wewe tena kesho.